Chama cha upinzani cha Azimio la Umoja hapa nchini Kenya kimeandika barua ingine kule mahakama kuu ya kimataifa ya ICC kimshtaki prosecutor Karim Khan kwa sababu ya utovu wa nidhamu alipokuwa kwenye ziara yake hapa nchini Kenya, kwa sababu alipoulizwa jinsi ile kesi ambayo wanaendelea kushughulikia kule ICC alijiondoa kwenye ile kesi na akasema yeye hausiki kabisa na ile ICC. Na sasa chama cha Azimio la Umoja kikiongozwa na kinara wao bwana Raila Amolo Odinga kinaendelea kutetea haki za waliouawa na polisi wakati chama cha Azimio la Umoja kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya, na pia kinaendelea kusisitiza ya kwamba kitampeleka Inspector General wa polisi Mheshimiwa Japheth Koome kule kwenye mahakama kuu na kumshtaki kwa sababu ya kuhusika kwake kwa vifo vya Wakenya ambavyo vilishuhudiwa wakati chama cha Azimio kilikuwa kinafanya maandamano hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.